hata lala mgonjwa hapa leo. Na hawa watu tutawakamata leo. Na kanisa hilo lisije likatumika tena, hawana kibali cha kuendesha kanisa. Kama watahitaji kufanya shughuli za kiibada au shughuli za kidini, watafuata taratibu na kibali hicho nakitoa mimi mkuu wa wilaya. Kinaenda huko kinasainiwa mpaka makao makuu, wanarudishiwa wanaambiwa kwamba mmethibitishwa mfanye kazi za kanisa. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media. Karibu katika sakata la mchungaji Feki, ambalo kwenye taarifa iliyopita tuligusia kisa cha mchungaji William Luboja Masuma ambaye anatumia dawa za asidi kutibu waumini wake pamoja na maombi, huku akisisitiza kuwa wasiende hospitalini kwani kupitia maombi yake wanaweza kupona. Mchungaji huyo amefanikiwa kukusanya watu wanaokadiriwa 200 wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali, huku wakiamini watapona kupitia mchungaji huyo na si kwenda hospitalini. William Luboja Masuma anapata fursa ya kuelezea tiba zake zinavyosaidia watu ambao wanakuja kwa ajili ya maombi na dawa zake za asili, huku akisisitiza kuwa swala zima la imani. Mimi natibu watu kwa kuwaombea. Wanakuja ama miezi miwili ama miezi mitatu, wanapona, wanaenda nyumbani. Imani, tiba ya imani. Tunaomba tu magonjwa yake. Nakuomba Mungu, huyu mgonjwa amekuja hapa, mimi na tiba ya imani, ya maombezi. Ni hivyo tu. Na yeye namwambia, wewe uwe na imani. Usiji kama huna imani, uponi. Mimi nimesema tayari awali kwamba kama mtu akija hapa niwaambie umepitia hospitali, nimepima. Akikaa muda mdogo na mwenda nenda ukapime, ama akizidiwa na mtuma kwenda hospitali. Hii nyumba yako ya huduma ya maombezi inaitwaje? Inaitwa Lulembo. Lulembo? Lulembo. Lulembo. Ipo kata gani hapo? Kijiji gani? Kijiji Nyamainza, kata Gurumungu. Hili sio kanisa. Sio kanisa. Hapo sasa hivi nini kinachofanyika? Ni ibada hivi. Si ndio maombezi. Hapo ni maombezi yanaendelea. Umesajili hii huduma? Maombi yametokea katika kuumwa. Na mimi naenda kutibiwa katika tiba ya namna hii. Baada ya kupona nikaambiwa, na wewe una karama ya kuponya watu katika maombezi. Wanapata maombi, anatoa shilingi 5000. Ama akipona anatoa zawadi yake sio shilingi 5000. Mkuu wa wilaya Misungwi Po Chacha, baada ya kuibua sakata hilo, anathibitisha kazi iliyowapeleka kuwa imekwisha na kutoa fafanuzi juu ya tukio hilo na kusema kuwa wagonjwa wote ambao wamekutwa katika eneo hilo wapelekwe hospitali, na kutoa amri kuwa kanisa hilo linapaswa kufungwa na watu wote waondolewe na hakutakuwa na ibada yoyote. Kazi iliyotuleta hapa katika kijiji cha Nyamainza imeisha. Hili ndio lilokuwa kanisa ambapo baba huyu pamoja na mke wake wanatibia watu kwa njia za asili, lakini at the same time wanasema wanaendesha maombi. Na kwa nyuma yake kama mlivyoenda kuona waandishi, zile ni wodi za wagonjwa. Sasa kiutaratibu wapo watu hapa ni wagonjwa zaidi ya 200. Kiutaratibu hakuna kanisa inakuwa na wodi ya wagonjwa. Lakini wapo wagonjwa ambao umeona kabisa hata kunyanyuka hawezi. Kwa wote tumewabeba na ambulance hiyo tapeleka hospitali katika kituo cha afya Misasi. Na wengine maelekezo tuliyompa mzee huyu, watu wote hapa kufika kesho asubuhi wao wameondoka wote, na hilo kanisa tumelifunga. Hakuta kuwa na ibada ya aina yoyote hapa. Sasa nitoe wito kwa wananchi, mtu akiumwa aende hospitali. Tumepata visa hapa, wapo watu kadhaa mpaka sasa hivi wapo ambao wametolewa hapa, wapo pale kituo cha afya wamelazwa. Lakini wapo ambao wamekufa. Yupo mama alijifungua watoto wawili mapacha, amekufa amewaacha, baada ya kwenda hospitali akaja hapa kufanyiwa maombi. Jambo ambalo kidogo linahuzunisha, lakini naamini tumelikomesha. Wamejaribu kuleta ni kama drama niseme, kwamba wamepandwa na mapepo, labda nguvu za Yesu zitatuondoa hapa. Tumewaacha wamefanya drama walizofanya, baada ya kumaliza tumewashika, tumewapeleka, wataenda kutibiwa. Tunaamini wote ni wagonjwa. Asante sana.
Hivi ndivyo wagonjwa ambao walikuwa wanaamini uponyaji kwa njia ya maombi na dawa za asili kutoka kwa Mchungaji William Luboja Masuma wakipelekwa hospitali baada ya mkuu wa wilaya Misungwi Paul Chacha kutoa tamko la wagonjwa wote wapelekwe hospitali na kulifungia kanisa hilo.